The law of the land is clear that all persons, including women, must participate in decision-making processes, and any law that appears to undermine the enjoyment of these values as set out in the Constitution are null and void. A quote by Fatuma Ibrahim, member of the National Assembly, representing Wajir 2013 to 2017. Mom, ni nini tena Sophie? Niliweka social media nikauliza watu kama watanisupport for the junior student representative shule. Hapo kwa online vote nilishinda. Lakini vitu watu waliandika, mom misi wezani. Hayo makelele ya chura hayafai kuzuia kuwania hicho kiti. Si umesema kuna watu walikusupport? Lakini acha nikuambie. Nikiwa your age. Mom, sasa tena unataka kuniambia hiyo story ya mtoni? Maybe siku ingine, lakini mara ya kwanza kuona mama akiwania kiti cha hii nchi, kila mtu alikuwa ameshtuka. Ati nini? Mwanamke? Bunge? Imagine, maajabu hata haijawaisha. Najua maisha ilikuwa ngumu kitambo, lakini sasa mtu anashtuliwa na huyo mama alienda kufungua kisima kwa kijiji. Mm-hmm. Watu walienda kuona na kumsupport, hawakuwa wengi. Wakati huo, hakukuwa na uhuru wa kukutana. Lakini huyo mama ni nani? He, alisema wacha tuende. Alafu? Polisi waliwashika wote juu ya kukutana kinyume na sheria. Mm-hmm. Ndiyo mkutane, lazima muwe na permit from chief, DO na polisi. Ai, mom. Na sasa kitambo hivyo mtu akisahau ama apoteze permit yenu, saa mtafanya? Hizi ndio mashida watu walikuwa wanapitia. Uh-huh. Lakini walijikaza. Alipoachiliwa hivi, aliamu atawania kiti cha eneo bunge. Alishinda? Alishinda. Tena na kura nyingi sana. Aliamua kuvai for president sasa. Yani after ashikwe, afungwe ndani, alirudi tena kutafuta kura ya president. Yes! Sasa, uh-huh, wakati wakuwania kuwa president, alikuwa pabaya zaidi. Aliposema tu anataka kuwania urais siku iliyofuata. Guy! Utoke hapo. Wewe. Acha mambo ya siasa madhi. Na hili ikuwe funzo kwako. Next time utakuwa na bahati. Jichunge mama, jichunge. Jichunge. Alimpiga lakini alirudi baada ya kupona na akaenda hadi mwisho. Na sasa hiyo election ilienda aje mam? Matokeo yalipotangazwa alikuwa 4 kati ya waniaji 10. Huyo mwanamke ni shujaa. Kabisa. Na ndio maana nataka ukumbuke hata watu wakikutusi mtandaoni, shujaa huendelea hata kama mambo hayaendi anavyotaka. Wanawake wengi wamepitia mambo unayoyapitia saa hii Sophie. Mm-hmm. Lakini kuacha kujipigania ni wao ndio wanashinda. Nimesikia na nitaendelea kufight hadi mwisho. Ah, shikamoo wazee wangu. Bwana Omari, mm-hmm, Bwana Juma na Bwana Jona, habari zenu? Sisi hatuna neno. Asante. Nimekuja kwenu tena. Nilikuwa nataka senator. Wataka senator mume au kazi? Ni kiti, na wania kiti cha senator. Labda kiti cha women rep na wewe. Na siu ni msimu wako wa tatu ukijaribu hiki kiti, na kila wakati umekuwa tu kianguka anguka tu. Ah, wazee wangu, na kendi ya kiti cha senator. Mwanamke wewe, wewe si unafaa kuwa nyumbani ukichunga familia yako. Wacha nikuulize, hichi kiti cha useneta utawezana nacho? Nina imani kwamba nitafanikiwa. Hata sijitongelelea nini, na hata bwanake anatoka kwenye eneo tofauti kabisa kimila. Mwetu. Kabisa kabisa, eh? Ukipata hiki cheo, ni sisi utasaidia ama ni watu wa huko wenu? Nyote mwafahamu kwamba nimeweza kuwasaidia watoto huku, ni wakapata basari tena kwa haraka. Kazi yangu imekuwa sample
kule inje. Constituencies kama 15 hivi. Kazi yako hakuna mtu ambaye anasema ina utata. Kazi yako safi. Asanti. Tunaona kazi yako kila mahali. Ah, mashallah. Umeleta mambo mengi. Asanti. Lakini sasa, experience ya hiki kiti ambacho unachotafuta, unayo. Pia kiti cha seneta ni kikubwa zaidi. Kinafaa mwanaume anayejua kazi na jinsi ya kupigania miswadi. Da. Kwa historia mji huu, Bikazo alitupigania tusipoteze ardhi. Naye Bishaya, vizuri tu Bishaya, alikuwa mbunge mwanamke wa kwanza huku. Na alituletea stima na pia maji. Wajilinganisha na Bikazo. Bikazo kibonge cha mwanamke. Kina mama wanafaa kusikika. Na nafasi hii itaniwezesha mimi kupigania masomo na pia afya. My work will impact the whole county jamani. Hapo nakubaliana na wewe. Unajua wanawake wamesaidia sana eneo hili kuendelea. Ila wewe na bwana Salimu mko katika chama kimoja na ako na experience. Mwanamke mwema atakaa kando. Kabisa. Awachie wanaume siasa. Mkweli. Nimesikiza pointsi zake mzito. Asante. Alafu ukiangalia kazi yake safi. Mambo yake mazuri. Mbona tusimpe hii fursa aweze kutuongoza? Sasa wewe tutajadiliana yote na wenzetu ambao hawakufika hapa. Sawa? Ah, wazee wangu asanteni sana kwa wakati wenu. Mola baki nanya. Aya basi kwaherini. Sawa. Jerry, eh? Ukoshua hii ni the right list. Ni hiyo tu. Situlifanya job mob sana jana ndiyo ikuwe imetumwa by 10 AM. Si utume tu. Na wale akina mama wote walikuwa hapa siwaoni. Only 20% wako hapa. Ningetoa jina za wamadhi nisaidiaje. Wea tuma hiyo list kabla tuanze kupigiwa hapa masimu na mkubwa. Mwenye ametoa hii list, ya mwisho hajafanya fo. Aje sasa. Tulimuambia akisha tukona 2/3 gender balance kwa hii list. Lakini hiyo sio fault yetu. Kaa parliament wamekuwa kistrago na hiyo story ya implementation. Hii JCC story ni enough kudisolve parliament. Lakini, wamelenga hizo court order. Hata, hastuki. We, mi sita ingilia story ya MP. Hata the last president's cabinet ilikuwa na 23%. Unadhani sisi watu wakuambiwa toa huyo, weka nani. So, unakubali ulibadilisha hii list, eh? Kusema ukweli, nilipigiwa simu nikaambua niweke hii. So majina za hawa madhe, ilibidi tutoe. After hiyo research yote naona tu, tunadharau katiba. Kwani unadhani sijui? Hello? Namna gani? Well, sijaona list. Mheshimiwa sijatuma bado, because the final list was changed. Ah, usijali na hiyo, we tuma tu. Kuna wamama ilibidi tuwatoe manake, CV zao zilikuwa mbaya mbaya zingine. Hata kuna mwingine alikuwa na scandal. Ataki aibu sisi. Kuna mtu mmeweka na kesi kotini sahi, na tulikuwa tumemtoa. Wewe wacha mambo wewe. Ah, wamama tutaweka tu. Kama inakusumbua sana hivyo, si basi wewe utoke utuweke wapa hiyo position yako. Ah, wewe wacha. Mheshimiwa. Umeona? Natumai nitapata wadhamini wa kutosha wanisaidie katika kampeni hii yangu.